السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. هذه صدقة التي خرجت من ماجد مختاري من عمان تحت الرعاية الخيري كوميونيتي. هذه صدقة الماء التي أخرجت من ماجد مختاري من عمان تحت الرعاية الخيري كوميونيتي. رقم البئر 57 في قرية نغورو. الحمد لله رب العالمين. بئرنا هذا موجود في محافظة تابورا إلى ولاية غونغا في قرية نغورو. شكرا لكم، جزاكم الله الخير، وبعد الخير جنة النعيم. والتاريخ اليوم هكذا، الحمد لله رب العالمين. شكرا لكم، جزاكم الله الخير. وبئرنا هذا استقل ماء. وكتي akiendelea kuchota maji basi inshallah na sisi tuendelea na dua. Alhamdulillah, maji ndio kama yanavyoonekana. Al-Fatiha. Ar-Rahman Ar-Rahim. Alhamdulillah Rabbil Alamin. Ar-Rahman Ar-Rahim. Malik Yawmiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinas siratal mustaqim. Siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Tusome Al-Nashrah moja kisha tumwombe dua kwa Mwenyezi Mungu afungulie kila la khairi. بسم الله الرحمن الرحيم. ألم نشرح لك صدرك ووضعنا عنك وزرك الذي أنقض ظهرك ورفعنا لك ذكرك. فإن مع العسر يسرا، إن مع العسر يسرا، فإذا فرغت فانصب وإلى ربك فارغب. بسم الله ربنا والصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وسلم. آمين. اللهم افتح علينا مفتوح العارف يا مفتوح الأنبياء يا المرسل يا جاه سيد المرسلين. آمين. صلى الله على سيدنا محمد وآله وصحبه وسلم. الحمد لله رب العالمين. الحمد لله رب العالمين. تنشكروا Mwenyezi Mungu. الله aweze kumlipa kila la kheri huyu mama aliyetoa sadaka yake hapa kwa ajili ya watu waweze kupata huduma ya maji. Na Mtume sallama na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kwanza anatuambia kama tunfiku min khairin tajiduhu inda Allah huwa khairan wa a'zam ajra. Kwa hiyo chochote mnachokitoa kwa ajili ya Mwenyezi Mungu mtakikuta mbele ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Asidhanie mmoja wenu kwamba kile alichokitoa kwamba kimepotea bure, la isipokuwa ni akiba ambayo ameiweka mbele ya Allah Subhanahu wa Ta'ala, ataikuta ikiwa ni bora na yenye malipo yaliokuwa bora zaidi. Na pia Mtume swalla Allahu alayhi wasallam anatuambia idha mata ibn adam inqata amaluhu illa min thalathi, ambayo katika mambo matatu hayo kuna sadaka tunjalia. Moja ya mambo yenye kuendelea pindi mwanadamu atakapoondoka ni sadaka yenye kuendelea. Kwa hiyo mtu akitoa sadaka yake kama hivi, hata nafsi yake ikienda kukutana na Allah Subhanahu wa Ta'ala, basi anahesabika ni miongoni mwa waja wenye kuendelea kupata chumo. Pindi watu watakapotumia sadaka yake, basi naye anapata amali zilizokuwa njema mbele ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Tumwombe Allah Subhanahu wa Ta'ala aweze kumnufaisha Majida Mukhtari, yeye pamoja na familia yake kwa sadaka zake. Alhamdulillah rabbil alamin. Allahumma amin. Allahumma inna nas'aluka an tanfa'ahu am an tanfa'aha bi sadaqatihi. Allahumma ja'al kulli man yastaqil ma'a fi birina hadha an tursila ilayhi thawaba. Allahumma ja'al sadaqatun hadha kafaratan lima sabaka min dhunubiha birahmatika ya arhamar rahimin birahmatika ya azizu ya ghafar. Sallallahu ala sayyidina Muhammad wa ala alihi wa sallam. Walhamdulillahi rabbil alamin.